anashinda. Winning is always our thing. Ungeona bwanangu akicheza ball, pia yeye alikuwa anapiga mapasi hivyo, anafunga mabao, tulikuwa tunashindanga. Sasa ona nimewashinda. Na bwanako ameanza kunisupport tena. The Otuomas, naona tumekaribisha mgeni mwingine, Mo, karibu. Tumechapa huu bibi yako kabisa. Na si mmekimbishana kwa hiyo game? Babe. Mmefanya mpaka kunyamaza, mna shout. Rachael alikuwa anajifanya jaji cheza game. Sasa kuna mmoja aliingia karibu ene na hiyo ball huko. Otuoma uniona. Lakini tumewashinda. Ni kweli, ni kweli. Tumewashinda. Mbona hujacheza hii game before? Sijawahi cheza. Ah, Otuoma aliniambia nikanyagiwa. Sijawahi cheza. Otuoma alisema, Otuoma asante sana. Asante Otuoma kwa kutuambia. Ni Otuoma za muone. Murayas ni kama tumepigwa. Unajua hii boma ni ya football, sports. Sasa amwezi tushinda. Lata tungewashindaje na venye mpaka Luke amemata. Only Luke. Bona za vibe. Bona viatu za Otuoma. Alafu kujione viatu za Otuoma. Anavaa kiatu namba 42. Ah, sasa hizi ni tosha. Mimi hiyo tungeambia tu Otuoma kuachie photo leo. Hiyo ndio bahati yake. It is a pleasure meeting you guys. Thank you. We see you there on the TikTok and we really admire this couple. Rachael, karibu sana. Asante. We want to know more about you guys. How is life? Mambo iko aje? Mambo iko poa. Iko poa, huh? So mimi nataka I just want to find out how did this happen? How Otuoma alifikaje hapo? Na wewe ukafikaje hapo? How was the wedding ilikuaje? My wedding ilikuwa poa. Marrying my best friend, everything. Nilikuwa in love, mpaka sahi bado niko in love. So life ilianza hapo. Na venye umesema best friend, mbona Otuoma amesmile? Alafu amesmile chini ya maji. Otuoma ni mjanja, naona tu. Nimeona amepiga smile kwa sasa. Yes, it is me. She's talking about. Yeah. So and how was the after wedding? Mlienda wedding ilikuwa flamboyant, mlikuwa na madoa, ama maisha ilikuwaje? Hiyo time ilikuwa, naweza sema ilikuwa tu sawa. Otuoma kwa that famous, alikuja kuwa famous. Niseme tu immediately after wedding ndio akaya. Nikampia, so, mimi ni nyota. Wewe ni nyota. Mimi ni nyota kwake. Yeah. But what the Bible nasema, who finds a wife finds a good thing and obtains favor. So alikuwa anaishi wapi mkipatana? Alikuwa anaishi Mbote. Mbote. Mimi najua Mbote la bro. Wewe ni